Stanley Omadidia, almaarufu kwa jina la Omahlay, ni msanii kutokea nchini Nigeria aliyezaliwa tarehe 19 Mei mwaka 1997. Amepata umaarufu mkubwa mwaka 2020 baada ya kuachia kibao chake ambacho kilikuwa kinafahamika kama Bad Influence, ambayo ilikuwa maarufu zaidi katika mitandao ya kijamii. Msanii Omahlay anafanya mziki wa muundo wa Afrobeat au R&B. Ametokea katika familia ambayo inapenda sana music, na hata babu yake alikuwa ni mwanamziki mkubwa zaidi akiwa anatumia vifaa vyote vya mziki. Babu yake alifariki mnamo mwaka 1977. Baada ya hapo, babake Omahlay alikuwa ni msanii ambaye amebezi sana katika upigaji wa ngoma au tunafahamu kama drums. Msanii Omahlay alianza kuimba akiwa chini ya record label au kikundi ambacho kilikuwa kinaitwa Lil King. Na baada ya hapo, Omahlay aliamua kujitegemea mwenyewe katika mziki wake. Na hadi hivi sasa navyoongea, katika Instagram yake ana zaidi ya wafuasi milioni 4.8, na huku akiwa ni msanii mwenye ushawishi mkubwa kwa hapa barani Afrika. Je, tujifunze nini kutoka kwa msanii Omahlay? Ungana nami, nafahamika kama Cruise Mastori. Mwaka jana, mwaka 2023, watu wengi walimfahamu zaidi msanii Omahlay baada ya kusikia kibao chake ambacho kinafahamika kwa jina la Soso. Sasa ngoma ya Soso ni ngoma ambayo imempa Omahlay umaarufu mkubwa, na hadi hivi sasa katika mtandao wake wa YouTube ina zaidi ya viewers au watazamaji milioni 100. Na ngoma ya Soso bwana, katika mitandao ya kijamii zilizuka sitofahamu nyingi baada ile ngoma kuachiwa, na huku wengi wakisema ushetani na ufreemason unahusika. Na ngoma ya Soso kwa tafsiri zao kina Nigeria walivyoichambua, wakasema hii ngoma inaonekana msanii Omahlay ameuza nafsi yake kwa shetani ili aweze kupata pesa na umaarufu mkubwa. Na ilikuwa ni topic kubwa ambayo imejadiliwa sehemu nyingi kutokana na ngoma ya Soso. Ila hadi hivi sasa mimi kama Cruise Masoli sijapata uthibitisho sahihi kuonyesha kwamba ngoma ya Soso ina viashiria vya shetani, ila ni tafsiri tu za watu ambao wamekuwa wakifuatilia sana hizo imani. Je, tujifunze nini kutoka kwa msanii Omahlay? Cha kwanza tunajifunza ukimya, utulivu. Na msanii Omahlay ni msanii ambaye hategemei kiki kupushi mziki wake, ndio maana hadi hivi sasa ukitafuta skendo zake basi itakuwia ngumu sana kuzipata. Na je, tujifunze nini tena kutoka kwa Omahlay? Ni msanii ambaye hamtegemei mtu yoyote, anapambana yeye kama yeye. Wengi wanapenda kumuita anti-social. Na hii imeandaliwa na Cruise Masoli.